Abu, amka. Mnawasha stima, mnawasha stima, tokea. Ebu amka. Haya. Najua kuna ambianga vitu na tamu sikiangi. Nikitoka nilete nimekwambia ufanye nini? Nioshe vyombo, nipike, na nioshe nyumba. Alafu? Nimefanya zote. Hey, nini ingine nilete nimekwambia? Nilete nimekwambia uchukue viatu za babako na nimetoka saina nimezipata hapo. Ulizichukua? Ulizianua? Nisungenda tu uchukue jumetoka nje. Haya, ati? Hiyo kazi nilikuwa nimekupea tondo kiongoge kigeti huwaba. Aki mami, Ebu shuka. Ebu shuku kwa chukuzi viatu. Alafu tabu zi ini uzembe gani hii. Nani aliunanya likule zi akilala? Mimi. Alafu? Mami ulikuwa na njaa. Haya. Uko umekula saba nyika na njaa. Ya ziji nini. Ulikuwa na njaa ukashindwa mahali ya kupeleka zi dustbin. Isi situ alo kwa budi. Vaishi. Na utoke nje ukachukua hizo viatu uende ukaswende. Hizo ni sanga pili tena mimi mbaya. Sisi masimu ndo zinafanya tamuzi ukiambiwa kitu tamuzi sikia. Ni haya. Wataka tuvurutane? Ni nani amenunua? Mimi. Na ni nini? Wataka sasa tuvurutane juu ya simu? Si ndo nasonda. Sisi hizi vitu ndo zinafanya tamtu akiambiwa kitu hapa hawezi sikia. Si ni hizi? Ndo mshinde kwa Instagram, mshinde mkieka sasa TikTok videos, utirio doge. Mudo nagechida kirodo daiguaga. Na utie kwa umulika na maitha mashoma higa na toshiwe. Haya. Koja ginyagudi. Kunja tupigane sasa tuwe nilani mkubwa kushinda mtu mwingine. Mwalo wado mtu wakiambua kitu anafanya saa hizo. Yote ukishinda kukiambia mtu kitu ataizifanya. Ushtoke saa hii. Uende uchukweze. Kwani unafira sijui ni usiku? Wende uchukue hizo viatu. Ndo siku ingine nikikwambia kitu. Owe ya katha isho dako ya dokari ya nino. Wende uzichukue. Na maya ume na mu. Upeleke kwa mbuzi. Sahi. Ndo igua. Tondo mjigua. Kasa sahi sizi na gina hiko baiki nukuyo. Na juu niko mebeba maji kwa bedroom. Sindio? Na nidhaa giwa maitama higa na hona kuku wa ido. Mwazo makoro makoro kaiga hama hiyo gia vigiri. Ushio toko na vigiri shio lite huku. Tauma na mu. Toka nazo. Na utoke uingize hizo viatu sahi. Uwa mwivu unakasirika. Gushia mwena mwene uta ija kukua makolo. Uitora kwa mbuti ya hula gushia makolo. Neno. Enole. Yoko mwenye hato uikamia nawe. Sijisa hii, sijisa. Tauma. Ihenya mwono ita. Mwigo tagoko hiyukia u. Fula kari. Tona mwudu mwuna kari nwe mwega. Makolo mauke na mwudu makuito ni mwudu mwuna kari. Gushia mwena mwega. Na uohema shwiri mayo vekoma.